yule ambaye anakunywa wanaitafuta nyota yake, ana nyota nzuri, alitakiwa ana kazi nzuri yule, ila wamevuruga maisha yake. Una wadui, mizimu ya upande wako actual ndio inaleta hizi shida. Mizimu ya kwenu nyie, wewe mzee wangu, ndio inasumbua hii familia. Eh, mizimu hii yote ni miungu ya nyumbani, inaharibu, inapiga familia, imekutisha familia, kwa sababu kuna maagano ambayo yanafuatana na wewe na mababa zako na mizimu hii. Ninaona roho ya uganga ambayo ilikuwa ina flow kwenye ukoo wenu, so mkafika mmekataa hayo mambo. Sasa mnapigwa kwa sababu mmeacha kuendeleza mliokuwa mnafanya kuifurahisha mizimu. Umeelewa? Kwa sababu nikirudi nyuma ninaona watu walikuwa wanaenda ninaona watu ambao walikuwa wanahusika kwenye mizimu sana. Kwenye naongelea upande wenu sasa wa babako. Mzee sio ananielewa. Na nipata mzoni. Okay. Basi naomba nikuombe. Laani kila mzimu unasumbua familia. Katika familia au nyuma, unamjua mwalimu yote, mwalimu anayefundisha, ni kushakuwa na mwalimu kwenye familia. Ni nani mwalimu? Mdogo wangu. Yuko wapi mdogo wako? Ni mwalimu wa shule. Yuko wapi? Mdogo wako baba mmoja, mama mmoja, baba mmoja, mama mmoja, baba mmoja, mama mmoja. You see now, roho Mungu ametoka kwenye watoto, nimeongelea mizimu. Anaanza sasa kwa kudeal sasa na watu kwenye familia. Mwanzo tulideal na watoto, but the moment tukadeal na mizimu, now mizimu imeaffect, inaanza sasa kwamba huyu yuko connected na mtu ambaye ni mwalimu, ambaye na yeye hiyo mizimu inamtesa. Naona huyu mtu hana amani, huyu mdogo wako, mambo yake haendi, hali sio nzuri. Namuona analia katika ulimwengu wa roho. Nilipotaka kumwambia mzee, nikamuona mwalimu ananiambia actually alikuwa anakuambia wewe usitoke hapo bila kunitaja na mimi nikombolewe huko. Father, I pray katika jina la Yesu. Una mtoto wa kike? Angapitia usiku anakimbia, anasimamisha. Kuna aliyeolewa yote katika watoto wako wa kike? Hakuna mwanaume tu kabisa aliyeolewa. Wangapi? Yaani ndio nataka nidili na kesi hapa. Yupi hapa? Wote wanakaa na watu au ni mmoja? Ndio ninachomba. California kwenye sijajua. Hamna yote ambaye ashachumbiwa. Wote hawajaolewa. Wanakaa kama kihuni kihuni tu basi. Ndoa hamna. Ndoa hamna. Father, I pray katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ninaondoa kila madhaifu na magonjwa nilitegemea mwana, naombea mguse mzee mwombe. In the mighty name of Jesus. Moyo wa mzee huyu, touch the heart of prayer. Father, I pray healing in the name of Jesus. Uponyaji migogoro na misukosuko ya familia. Mighty name of Jesus. Fahamu zako ninazirekebisha katika jina la Yesu. Nyota yako ya ndoa ninaikomboa kule baharini katika jina la Yesu. Ninaikomboa nyota yako ya ndoa kule baharini. Ninatamka kwa jina la Yesu, yale majini yanayotumia nyota yako kule baharini, ninawanyang'anya katika jina la Yesu.
Mungu akarejeshe yote uliopoteza. Ninatamka uzima. Ninatamka kutokusumbua tena. Ninatamka fikra na akili yako, ubongo wako ukamtii Kristo katika jina la Yesu. In Jesus' mighty name. Hili katika jina la Yesu. Ninaiondoa dalili zote sijuza tezi dume na tezi dume na maoperation ndani yako. Moyo wako karudi size kama mimi ni prophet. Mungu akawaambia ndugu yako mwalimu, watoto wako wote, yule leo ambaye ana roho ya ulevi ndani yake, nina tamka vile vinywaji vikawe ni vichungu kinywani mwake katika jina la Yesu. Hiyo spirit nimekemea katika jina la Yesu. It is what I choose and pray much to. Maombi yako. Naomba familia. Basi Bwana, kwa sababu yako na kwa imani yako, familia yako iko huru katika jina la Yesu. Kila mzimu sababu mzimu. Tunachukua pumzi zetu. Tunawaamuru mfe katika jina la Yesu. Tunawaamuru mfe katika jina la Yesu. Kila agano, kila agano likavunjike katika jina la Yesu. Likavunjike katika jina la Yesu. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom. Naomba niongee na huyo anayepiga mia. Come. Wewe ni mtu wapi? Umekuja na Sikusiki. Umepiga peke yako. Kwa jina la Yesu. Mimi kuna kwa jina. Mighty name of Jesus. Kuna kifungo kipo ndani yako. Sawa. Kuna kifungo serious ambacho kina kipo maishani mwako. Unampenda Mungu. Naona mtu ambaye anampenda Mungu. Na unataka kumsogelea Mungu, ila kuna kifungo maishani mwako. Na kifungo hiki kinakufuatilia tangia zamani. Ninaona roho ambayo haitaki wewe uwe kitu. Inazuia kila kitu maishani mwako. Umeelewa? Inazuia kupata kazi. Una kazi? Una biashara? Unaweza kuachwa mapema. Umemaliza mwaka jana. Hauna kazi. Umetafuta kazi? Nilipata tatizo mwezi wa kwanza. Tatizo la nini? Nilikuwa nilikuwa nimefungwa mkato mwezi wa kwanza. Mimi nimepanda mwezi. Kwa nimepanda mwezi wa kwanza. Polisi au ukisema ulikuwa ndani unamchangia gerezani. Kuna roho narudia tena ambayo inakufuatilia. Haitaki uwe kitu. Kumbuka maneno yangu haya. Haitaki ukijaribu kuinuka, kuna roho unaondoka. Saidia baba. So anyways, it is all right. So there is a spirit brother ambao haitaki kuwa kitu, ambao hii roho ambayo haitaki kuwa kitu, narudia tena, inapingana na wewe kumpenda kwako Mungu. Nasema unamtumikia Mungu kwenye gospel and all that. So your heart ndio inatafutwa kuvunjwa moyo. Kuna issue inahusiana na mwanamke. Ndio? Ukinifurahia ningeongea sana. Lakini kwa sababu huna, yaani unajua, hebu macho unaongea na mtu. Then najaribu kumwambia there's a problem. There is a problem, sir. There is a problem. There is a problem. I'm seeing a woman katika ulimwengu wa roho anafoka. Mwanamke anafoka, anafoka. Then I'm asking malaika wa Bwana, what is this? Anasema, the problem iko involved na huyu dada. This woman here. There is a situation that is troubling this guy. And the woman ameapa. Huyu anapitia shida. So it's a situation, but what can we do?
The prophetic in a fright was celebrated. So now, why inatokea inamalizia ni kuambia kwamba the devil does not want you uwe kitu. Kumbuka hiyo kauli. Kwamba kuna falme umesimama na kusema he will not be anybody. So kinachopingwa ni kumpenda kwako Mungu. But I pray kwa jina la Yesu. Rehema za Bwana. Rehema za Bwana. Rehema za Bwana. Zikaambatane na maisha yako. The lady has somebody. Huyo mwanamke na mtu. Yes. Like a husband. Lakini umezaa naye mtoto mapacha. Ila wewe umezaa naye watoto mapacha wawili. But now she has somebody. Yes. Mm-hmm. So now this is what if but I'm seeing what wanatumwa kwako wanakuletea shida. Yeah, seeing watu wanatumwa kwako wanakuletea shida. I'm talking about you, but I'm seeing watu wanakuja kwa agenda ya kudhalilisha. Yes. Ya udhalilishaji. Yeah, pastio mpaka listo. Mpaka wanaume. Yes. Mm-hmm. See now, imagine. I'm seeing, this guy is broken. Come here, let me help you. But I want you, cheer up. Be my friend. There is a problem. God anataka kutoa. You see all this. I'm seeing men after this guy doing something ambayo inamletea it breaks his spirit. It breaks this guy so much kwamba mpaka na wonder if there is God. And the woman is na mwanaume wake the other cause. They are wanajaribu kutumia nguvu ya kidogo alichonacho kumletea ushi. Anakwambia paka walifanya nini sasa? Walipost fundi wanaofanya nini hapo? Aichukua picha yangu akamtag pastor. Leo dalilishaji hapo. That's not good. Now how do I know? Ngeongea anakwambia how does the prophet know? Anapiwa Bwana anajuaje ama? Wewe tunajuana? Tushakutana, tushakaka. Ni mara ya kwanza. Tena nimemuuliza how did you get it? I prophesy. You understand? Kuna after all that there is you are sick. Brother, you understand na jonge? Yes. And you shocked mimi nakwambia mamu. How you realize what is happening? You are sick. Na the sickness imekuwa imetokana na the act that iliyotokea. But my God, let me show. Mlezi mzuri wa kiroho, a man of God, a prophet, or maybe angeambiwa kabla hajatokea. But because he did not have a prophetic voice, mtu ambaye anaona
yanayeku nilikwambia jana una karama juzi inaweza karudi nyuma. So I could have angekuwa with the inaongona kwa Yesu. Bwana Yesu. Anoint me, nipake mafuta. Niwe baraka kwa watu wengi hapa Tanzania. So come, lift up your hands. Nina, now listen to me. Kanisa nyosha. God is not done with you. Karama ya uimbaji ulionayo, it is genuine kutoka kwa Mungu. Na hiyo ndo inayotafutwa ndani yako. Hiyo ndo ambayo adui anayandomani kukwambia anataka this, all this ambayo nakwambia, it is a spiritual thing. Ni mambo yaliyofanyika physically lakini yametokana na ulimwengu wa roho. Sawa? So all that lishaji uliotokea in your life, I don't know this guy, I've never seen this guy in my life, lakini I want to guarantee you ya kwamba kama mimi ni prophet, chapari. Utakuja, nataka niondoe ugonjwa uliokuwa ndani yako. As a sign. Nataka ili ukumbuke kwamba atakapokuja Mungu anapoenda kumbadilisha this guy hivi. Nini kinakusumbua? Just be honest with me. Me I know. But just talk. Feel free. No, that is not my fear. You have a problem. Ambao hilo tatizo limetokana nani? Sit kama pacha. Kwa hata pacha hapo ni kwa sababu. And then baada ya hapo ulivyoenda ndani, nini kilikusumbua zaidi? Ilisumbua sana. Now that thing imeleta, I'm seeing another a contamination of cellular. So let me just pray for Shambhai. But you come. The day Mungu atakuja. So a prophet. Mzee wako amefanya. Ndio ulongea wote hapa hapa. Be very open, sawa? Nyosha mkono na sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Historia yako tunaibadilisha. Historia yako tunaibadilisha. Tunakutoa katika your past. Tunakutoa katika your past. Tunakata the connection kati yako na nyuma yako. Tunakata the connection kati yako na nyuma yako. Utukufu karejee juu yako. Uponyaji maishani mwako. Uponyaji maishani mwako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I prophesy. Amen. Yes, Lord. Ninatabiri katika jina la Yesu. Amen. Yes. Innocent, kapokea promotion katika jina la Yesu. Let's pray. Just 1 minute, then we go. Kuna shida kwenye tumbo. Tumbo lina shida. Sijui unajua. Unafahamu chochote? Kuna shida kwenye tumbo. Shida ni nini? Toka nimezaa mtoto ana miaka 12. Ninaona uvimbe unaota ndani yako. Umeenda hospitali? Hujawahi kwenda? Ila hujawahi kuuliza kwa nini hujiuzai? Au ndo unaogopa? Sasa nimekuskani. Upande wa tumbo lako la uzazi una kitu kimeota. Amia, naona
mwanamke huyu ana roho, roho the spirit inaniambia kumbuka tumbo langu prophet. Mama pembeni ya mama anasema kumbuka tumbo langu, nimekuja kwa sababu nataka mguso wa Mungu kwenye tumbo langu. Ninakuombea katika jina la Yesu, chochote ambacho kipo ndani yako ambacho hakijatokana na Mungu. Yes, so tunaongelea vikwazo vya huyu kumsogelea Mungu. There is a spirit ambayo inakuza kiuvimbe. And there is a problem kwenye tumbo lake. The spirit inalalamika mamangu kuhusu tumbo lake na uzazi. Haelewi what happened. Mbona mimi sio tasa? Lakini mbona kuna shida? Yaani what is happening? Mama. Una mume? Unatakaje? Subiri. Kinachofanyika ni hivi. Mama, niahidi tu kitu kimoja. Utanikumbuka prophet. Amina. Utanikumbuka. Na unachotaka mimi muujiza huu usiende kumpa mtu mwingine ushuhuda. Utakuwa umeniumiza roho. Hamna baya litalo kutokea ila nitaumia. Njoo hapa. Wakati unasema ni, mimi ni mjamzito. Kilichofanyika, malaika Rafael katoa kizazi chako kaweka kingine. Sina la Yesu. Amen. Jesus.